أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. بعد أن مؤنلزو وتفسيري يقول الله سبحانه وتعالى: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. تميسوما زيد مرموجة آيهي kwayo leo hatutoirudia, bali tutaingia katika tafsiri moja kwa moja, pamoja na kuzingatia na ufinyu wa muda wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye tunayemuomba atufungulie milango ya ufahamu katika kuyafahamu maneno yake, lakini vile vile atupe taufiki ya kuyafanyia kazi yale ambayo ni ya kufanyiwa kazi. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru. Na wakafuata Banu Israel, Mayahudi, yale ambayo yalikuwa yanasimuliwa na mashaitan zama za Nabiyullahi Suleiman. Na Suleiman haja kufuru kwa kuwa hausiki na kufundisha uchawi. ولكن الشياطين كفروا، لكن ما شيطان ديو عليه كفور كتك مسألة هاية. يعلمون الناس السحر وسباب ولقوة ونوفن زوات وشاوي. وما أنزل على الملكين بباب لهاروت وماروت، لكن في الفيل ولفوات يالي يليو ترمشوا وملايكا وويلي كتك مدي وبابل أمبون هاروت نماروت. وما أنزل على الملكين بباب لهاروت وماروت، na wala malaika wawili Jibril na Mikail hawajateremshiwa uchawi katika mji wa Babil ambao ni Babil ya Harut na Marut, au Babil paliposhushwa malaika wawili Harut na Marut. Tulikomea hapa katika majlisi iliyopita, pamoja na kueleza ikhtilafu za wanachuoni kuhusiana na majina haya mawili Harut wa Marut, hal huma malakani, kwamba je ni malaika wawili ama si malaika wawili. Kwa hiyo leo hatutaki kurudi huko, tunaendelea tena na mtiririko wa aya. Qala Allah wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Wama yuallimani min ahadin, na hawa wawili Harut na Marut hawamfundishi yoyote katika ule uchawi ambao waliokuwa wanaofundisha, ima kwa kauli kuwa ni malaika wawili au ni watu wawili wa kawaida tu na si malaika. Wawili hao iwe ni malaika ama si malaika, wama yuallimani min ahadin, hawamfundishi yoyote. Yoyote ambaye wanamfundisha hawamfundishi isipokuwa kwa sharti hili, hatta yakula, mpaka waseme innama nahnu fitna fala takfur, kwamba sisi ni mtihani kwenu, hivyo msikufuru kwa kukubali kujifunza kile ambacho tunafundisha. Ikiwa ni malaika wawili, ina maana haya maneno walikuwa wanayasema kwa ajili ya kutoa nasaha na kutoa tahadhari, na waliwekewa sharti hiyo kwamba wakati mnafundisha ni lazima mtoe tahadhari kwa watu kwamba jamani, tunawafundisha uchawi ili mjue tofauti ya uchawi na kile ambacho alikuja nacho Suleimani. Lakini uchawi si jambo zuri, kujifunza uchawi ni mtihani, hamtakiwi kujifunza uchawi. Pamoja na kuwa tunafundisha, lakini tambueni kwamba uchawi si jambo zuri. Kwa hiyo ikiwa ni malaika walikuwa wanayasema haya maneno katika mlango wa nasaha na kutoa tahadhari, na hilo lilikuwa ni sharti waliliwekewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwabainishia waja kwamba wao ni mtihani. Hivyo anayetaka ataingia kwenye huo mtihani, asiyetaka atajisalimisha na asingie kwenye mtihani. Lakini ikiwa si malaika, kwa kauli hiyo wama yuallimani min ahadin, hawa wawili hawakuwa wanamfundisha yoyote, hatta yakula innama nahnu fitna, mpaka waseme sisi ni mtihani, na hawakuwa wanasema katika mlango wa nasaha na tahadhari,
lakini wanasema katika mlango wa kuwaaminisha watu kwamba wao ni wema, katika mlango wa kuwaaminisha watu kwamba wao ni wema, ndio maana wanatoa hii tahadhari, sababu imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya waovu ambao wanadhihirisha wema kuiaminisha jamii kwamba wao ni watu ambao wanaipendea khairi jamii, ni watu ambao wanachukua tahadhari sana jamii isiingie kwenye madhara, pamoja na kuwa wao ndio wanaoleta madhara. Ni kawaida ya waja waovu, na mara nyingine mpaka wanawahukumu wema kwamba wema ndio wabaya, ili waonekane wao kuwa ndio wema. Na mifano iko mingi katika mlango huu, ukianzia na baba wa waovu Iblisi, wakati anemfuata Adam na Hawa katika pepo kuwashawishi ili wale matunda ya mti waliokatazwa kula matunda yake. Shetani aliwaambia nini? Waqasamahuma inni lakuma la minan nasihin. Akawaapia, jamani, mimi ninachowatakia ni khairi, na khairi yenu iko kwenye kula huu mti. Kweli shetani alikuwa anataka khairi? Hakuwa anataka khairi, lakini alizungumza hayo maneno ili wamuone Adam na Hawa, wamuone shetani kwamba mbona ni mwema, mbona haya maisha tunayoishi hayamuhusu, mpaka ametuletea haya maneno na hizi na saa, inaonekana kweli anatutakia khairi. Kwa hiyo akawaapia inni lakuma la minan nasihin, nimekuja kwa wema jamani. Kwa hiyo hata Hawa walikuwa wanasema inna ma nahnu fitna, sisi jamani mtihani, chungeni msijifunze kwetu, watu waone kwamba nao ni wacha Mungu jamani, watu wazuri. Lakini lengo ni kudhihirisha picha ya uzuri, lakini hawakusudii uzuri. Kama ni fitna, basi msitufundishe kabisa. Si kujifunza uchawi ni jambo baya? Kama mnaona uchawi ni mtihani, msitufundishe, wacheni tu. Lakini ni vazi ambalo walilovaa ili kuiaminisha jamii kwamba wao ni watu wema, kwa kauli kwamba Harut na Marut ni wanadamu wala sio katika malaika. Lakini hata Firaun, wakati anamjadili Nabiyullah Musa, yeye alivaa vazi la mpenda khairi, akamvalisha Musa vazi la mpenda shari, na akaitangazia kabisa jamii, dharuni aqtul Musa waliyad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi al fasad. Jamani, wacheni mimi nimshughulikie Musa, kwa sababu na sherehe akiendelea kubaki hai ataibadilisha dini yenu au atadhihirisha uharibifu katika hii ardhi. Sasa Musa na Firaun, nani muharibifu? Musa na Firaun, nani fasid? Ni Firaun. Lakini Firaun akavua hiyo nguo akamvalisha Musa, yeye akavaa nguo ya Musa ili tu aendelee kuikejeli hii jamii, na jamii muone kwamba huyu ndio mtu wetu, huyu ndio mtetezi wetu, huyu ndio mwema anayetufaa, na Musa hatufai. Wama yuallimani min ahadin, na hawa wawili hawakuwa namfundisha yoyote ule uchawi, hatta yakula, mpaka wamwambie innama nahnu fitna fala takfuru, kwamba sisi ni mtihani kwenu nyinyi. Alfitna bi maana alimtihani walibtila. Na mara nyingi hutumika neno fitna ndani ya Qur'ani kwa maana ya mtihani, au kwa maana ya balaa. Na hata katika Kiswahili neno fitna pia hutumika kwa maana hiyo. Kijana ana fitna sana huyu. Maana yake nini? Yaani anakuja na vitu vya ajabu ajabu ambavyo vitampima mwingine aonekane yuko sawa ama hayuko sawa. Ana fitna, anaweza akakuletea uongo. Sasa utaupokea ama hutaupokea, uongo wake ni fitna. Lakini wewe ndio unayefitiniwa kujaribiwa, kwamba hii fitna itakupeleka wapi? Innama nahnu fitna, sisi ni fitna, sisi ni mtihani. Na siku zote mtihani unakuja ili kuwachekecha watu. Wanaojitambua watabaki juu ya chekecho, ambao hawajitambui watapenya. Kwa hiyo hata mafunzo ya uchawi nayo ilikuwa ni mtihani. Aliyeshikilia imani yake hatojifunza uchawi, na yule ambaye imani yake si imani madhubuti atajifunza uchawi. Hapa vile vile kuna hoja kwa wale ambao wanasema kuwa Harut na Marut si malaika bali ni wanadamu.
Kwa nini? Sababu kama Harut na Marut ni malaika, haiwezekani malaika kuja kuwafundisha watu kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwafundisha watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia uchawi. Malaika siku zote husaidia katika khairi, hawasaidii katika shari, kwa sababu wameumbwa katika maumbile ya kupenda khairi, si maumbile ya kupenda shari. Kwa hiyo anasema hapa tunapata hoja kwamba hawa waliokuwa wanafundisha uchawi, na uchawi haupendezi tangu zamani, tangu zama hizo za Nabiullahi Suleiman na kabla ya hapo, uchawi si jambo linalopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haifanani na malaika kufundisha uchawi, bali inafanana na wanadamu wa kawaida kuwafundisha watu uchawi wakiwa wanasapotiwa na mashaitani. Wama yuallimani min ahadin hatta yakula innama nahnu fitna fala takfur. Baada ya hiyo tahadhari, baada ya hilo onyo, atakayekuwa tayari sasa anafundishwa uchawi, Allah anasema fayataallamuna minhuma, watajifunza wale walio na ujasiri wa kujifunza huo uchawi. Fayataallamuna fayataallamu alladhina yajtari'una ala taallumi sihri ba'da tahdhirihim minhu, wale ambao watakuwa tayari kujifunza uchawi pamoja na tahadhari, watajifunza minhuma, kutoka kwa hao wawili, Harut na Marut. Watajifunza uchawi wa aina gani? Tumesema uchawi huko aina nyingi. Kwa hiyo hapa imetajwa aina ya uchawi miongoni mwa uchawi wenye matawi mengi. Fayataallamuna minhuma, watajifunza walio tayari kujifunza kutoka kwa Harut na Marut, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, ai as-sihru alladhi yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, watajifunza uchawi ambao ni wa kutenganisha baina ya mtu na mumewe, au baina ya mtu na mkewe, baina almar'i wa zawji, baina ya mtu na mkewe. Na wanasema hii ni katika aina mbaya sana za uchawi, na ni katika uchawi ambao una madhara makubwa. Kuna sihir, kuna uchawi unaitwa sihru al-atfi na sihru al-sarf. Sihru al-atfi ni ule uchawi wa kufanya wanandoa wawili wapendane kupitiliza. Waswahili nafikiri wanaita limbwata, eh? Iko sawa? Yaani mtu anampenda mumewe mpaka unastaajabu, au mtu anampenda mkewe mpaka kupitiliza, hasikii haoni. Wanasema hasikii la muadhini wala la muiba maji msikitini. Mpaka watu wewe vipi? Kamganda hivi. Atiwala. Limbwata, na ni katika ushirikina, lakini ni uchawi vile vile katika uchawi. Kinyume chake kuna sihru sarf, ule uchawi wa kuondosha mapenzi baina ya mke na mume. Na aina zote mbili za uchawi hizi zipo, na kina mama wanazijua zaidi, ijapokuwa wanachotumia wao sana ni hii al-atfu, uchawi wa kutengeneza mahaba, mahaba ya kichawi baina ya mke na mume. Lakini upo wa kinyume chake ambao ni as-sarf, mapenzi yanatoweka, mtu anamchukia mke wake pamoja na uzuri wake, na akimuona mke wake anamuona katika sura mbaya, na mara nyingine inapelekea mpaka kufeli katika tendo la ndoa. Yaani inawezekana huko nje huko unajisi kwamba mimi leo niko vizuri kabisa, hata nikifika nyumbani alhamdulillah, lakini unapofika tu nyumbani kama umeingia sehemu gani, yaani zile hisia zote zinatoweka, unamuona mke wako kama kinyaa. Hayatokei hayo? Mnahitaji ruqya. Mara nyingine inawezekana ikawa ni hivi vitu vya kichawi vimepita. Inawezekana ikawa ni mazingira. Kwa mfano, umemkuta mkeo katika mazingira ambayo hukutarajia, hajafanya maandalizi. Kwa hiyo unaingiwa na kichefuchefu. Lakini mara nyingine unaweza kumkuta akajiandaa, maskini mtoto wa watu. Lakini unavyomuona sivyo. Na inawezekana ukaambia wenzako, jamani, mimi siku hizi sijui ni mke wangu, sitaki hata kumuona. Na wakati wenzako wanamvizia kwamba katika watu waliopata mke wewe umepata.
lakini wewe unaona kama vile unagogo huna mke. Inawezekana hii sihru sarfu ikawa imepita. Na katika uchawi ambao unapendwa na shetani ni huu uchawi wa kutia chuki baina ya wanandoa. Imekuja katika hadithi sahihi, inna shaitana la yadha'u 'arshahu 'ala al-ma' thumma yab'athu sarayahu fi an-nas. Shaitan anaweka kiti chake baharini, wana makazi baharini na kuna watu walishatekwa wakapelekwa kwenye makazi ya mashaitani baharini, chini huko unaingia katika mji unakuta kila kitu. Lakini huyu anaweka kiti chake juu ya bahari, kisha anatuma majeshi yake, Iblisi anatuma mashaitani, fa aqrabuhum indahu manzila a'zamu inda a'zamuhum indahu fitna. Yule ambaye atakuwa karibu zaidi na Iblisi ni yule ambaye alifitinisha zaidi baina ya wanandoa. Atakuja huyu aseme nimemshawishi fulani mpaka amezini, atamba sawa, lakini sio dhambi kubwa hilo. Mimi nimemshawishi fulani sije mpaka akala riba, nimemshawishi fulani mpaka afanya hivi kaiba. Shetani anashangilia kwa yule ambaye ataleta taarifa kwamba nimemshawishi fulani mpaka nikatenganisha baina yake na mke wake au yeye na mume wake. Kwa hiyo uchawi unaingia katika huo mlango. Ndio maana kwa sababu shetani tayari alishachukua ahadi ya kutushawishi na kutuharibia maisha yetu, na akaahidi la atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, atatujia kwa kila njia, mbele, nyuma, chini, juu, ili mradi tu watupoteze. Na shetani anahusika kwenye uchawi. Na Allah alishatutangazia uadui wa shetani dhidi yetu, inna shetana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Hivyo Muislamu unatakiwa kuwa na tahadhari, kwa maana ya kinga kabla ya tiba. Lakini anapokusibu matatizo wanakwenda kwenye tiba ambayo ni tiba inayokubalika kisheria, kwa sababu uchawi upo. Na hii aya inatosha kuthibitisha kwamba uchawi upo. Fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Katika uchawi wanaojifunza ni ule ambao ni wa kutenganisha baina ya mtu na mkewe. Kwa hiyo kabla hujasibiwa na uchawi umefundishwa tayari njia za kujikinga ambazo tunazijua, zikiwemo adhkar pamoja na dua nyingine tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuanzia panapambazuka mpaka jua linazama, Muislamu unaishi ndani ya adhkar, ambazo katika faida zake ni kupata nini? Kinga kutokana na shari za shetani, na miongoni mwa faida ni kupata kinga kutokana na uchawi. Angalia unapoamka tu, unapoamka alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, na dua nyingine nyingi. Labda unakwenda chooni, choo kiko nje, unapotoka dua ya kutoka nje ya nyumba, unapoingia chooni dua ya kuingia chooni, unapotoka chooni dua ya kutoka chooni, unatawadha unaanza kutawadha na dua, unamaliza kutawadha na dua. Labda unaingia nyumbani kwako unapata rak'atain, umetoka kwako unaenda msikitini, hapa njiani kuna dua, Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi lisani nura. Unapoingia msikitini dua, swala yenyewe dua za kumwaga, unapomaliza swala kuna adhkar, unapotoka msikitini unatoka na adhkar. Wa hakadha katika maisha yako yote, kuanzia asubuhi yako mpaka usiku wako kuna dua. Na ukilazimiana na hizi dua una asilimia kubwa ya kupata kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna baadhi ya dua imekuja wazi kabisa kwamba ukisoma dua hii na dua hii, shari za shetani hazikusibu, ikiwemo dua ya kutoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Anaisoma dua hii anaambiwa hudita wa uqita wa kufit. Allah amekuongoza, anakulinda na shari, lakini vile vile unakuwa kwenye himaya na mashaitani wanakuwa mbali na wewe. Inatosha kwako kuwa ni kinga. Lakini kuna sunna nyingine tumefundishwa ambayo ni rahisi mno na kila mtu ataipenda, ambayo kuna kinga pia na uchawi na shari za shaitani. Kula tende asubuhi,
man tasabaha bi sab'i tamaratin, bwana mtume anasema yule ambaye atafungua kinywa kwa kula tende saba hatodhuriwa na uchawi wala sumu. Atakayefungua kinywa kwa kula tende saba, mtume kataja tende aina ya ajwa, tende za Madina, lakini wanasema ahlul ilm ukikosa ajwa tende yoyote utakayokula madamu ni tende inatarajiwa itazalisha faida hii. Lakini vile vile kuna hizi almuawidhatain alikhlas ambazo zinasomwa takriban mara 18 kwa siku, kama utasoma kwa ukamilifu. Mara ngapi? 18. Yani kul huwallahu utaisoma mara 18 asubuhi mpaka usiku. Qul a'udhu birabbil falaq pia 18, qul a'udhu birabbin nas 18. Na anasema bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma ta'awadha muta'awidhun bimithlihima. Katika kinga nzuri ambazo mtu anaweza kuzitumia ni muawidhatain, bi maana suratul falaq na suratul nas. Hebu ni sabieni mpaka zifika 18 kama kweli mnasoma. Ehe, mnaanza kusoma saa ngapi? Baada ya salati al-fajr. Mara ngapi? Ehe, 3. Baada ya dhuhuri 1. 4. 1. 5. Baada ya maghribi 8. Baada ya isha 9. Eh? Wakati wa kulala 3. 12. Eh? Ah, mumtaz. 3 katika dua ya kuamka, washiria mbali ile baada ya swala, katika adhkari za asubuhi mara 3, na katika adhkari za jioni mara 3, na wakati wa kulala pia. Sizimu wakati wa kulala zinakuwa 18 kwa ujumla. Sasa ukizisoma hizi, kama unasoma mara 18 kwa siku, na mtume anasema hakuna kinga madhubuti kushinda hii, kwa nini Allah asikulinde? Lakini tukimaliza swala tunakuwa tuko resi sana. Afadhali huwa unasoma hata kama unatembea, lakini ukishatoka nje ya msikiti sidhani kama kuna uradi unaweza ukausoma. Dunia ina shughuli zake. Kwa hiyo sehemu salama inabaki ni hapa hapa tu msikitini. Ala kulli hali, hizi ni kinga ambazo Muislamu unaweza kuzitumia, lakini nyuma yake kuna siri. Nyuma yake kuna siri ambayo ameieleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah ta'ala kwenye kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa. Anasema asli ya dawa, dawa inawezekana ikawa moja, wakatumia wagonjwa wawili wenye maradhi yenye kufanana, mmoja akapona mwingine asipone. Inawezekana. Kwa nini? Anasema kwa sababu kila mmoja anapona kwa mujibu wa maandalizi ya mwili wake katika kuipokea hiyo dawa, kwa mujibu wa vile alivyojiandaa katika kuipokea hiyo dawa. Kwa hiyo dawa ikipata maandalizi mazuri itafanya kazi, na dawa ikipata maandalizi ambayo si mazuri haifanyi kazi. Nafikiri madaktari wanathibitisha hilo. Wanaweza wakaoja wagonjwa wawili, maradhi yao yanafanana hata asilimia maradhi, ukawapa dawa inayofanana, lakini wenyewe wanasema huyu dawa imemkubali na huyu dawa imemkataa. Kwa nini sasa huyu imkubali huyu imkatae? Na maana huyu alikuwa na maandalizi katika mwili ambayo alifanya hiyo dawa ifanye kazi, huyu hakuwa na maandalizi hayo. Ndio maana wengine maradhi hupona kwa nasaha tu, lakini mwingine maradhi hupona, yani mwingine maradhi hayaponi hata ukimpa dawa za dunia nzima, sababu tayari hana maandalizi ya kupokea kile ambacho anapewa. Lakini huyu mwenye maandalizi hata nasaha, inawezekana ikawa ni sababu ya kupona. Huyu ambaye hana maandalizi hata ukimpa dawa za dunia nzima hawezi kupona. Anasema hata kwenye dua ndio hivyo hivyo. Yule ambaye ana maandalizi katika nafsi yake, katika roho yake juu ya hiyo dua, yani anasoma dua akiwa na yakini asilimia 100 kwamba nimefundishwa na mtume, hii ni kinga na naamini kuwa ni kinga kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wetu inawezekana tunasoma hizi adhkar, lakini tunasoma zikiwa ni kawaida tu, yani kawaida ukitoka unasoma dua, lakini huzingatii ule uzito, uzito wa dua unayoisoma. Wewe utakuwa na tofauti na yule ambaye anasoma dua akiwa anazingatia uzito wa nini? Uzito wa dua. Kwa hiyo tofauti hii inaingia katika mambo mingi, hata utendaji wa ibada,
kuna ambaye anaswali kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, lakini katika swala yake anaambulia moja ya kumi. Kuna ambaye anaswali swala yake atapata malipo kamili, lakini yuko atakayepata sudus, yuko ambaye atapata khumus, yuko ambaye atapata robo, kila mtu kwa jinsi alivyoingia katika ile swala. Na ukiangalia kwa dhahiri sote tuko kwenye swala, lakini malipo yanatofautiana. Kwa hiyo hata katika adhkari ambazo ndani yake kuna kinga, inawezekana unasoma na unapigwa pia. Sawa sawa? Na mwingine anasoma hizo hizo na yuko salama. Tafsiri yake ni kwamba mmetofautiana katika maandalizi, tunaweza kusema ya kiroho, kwenye kuzipokea zile dua ambazo mlikuwa mnazisoma. Lakini cha muhimu katika hili, tulazimiane na hizi adhkar, na wakati tunasoma hizi adhkar tusome kwa moyo ulio na akili. Tusome kwa moyo ulio na akili. Imetokea mwili wako umekuwa dhaifu, haukupokea kinga, ukasibiwa na maradhi, kuna tiba ambayo vile vile ni tiba ya kisheria. Uchawi hautibiwi kwa uchawi. Wanaha an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam 'ani an-nushra wa hiya ilaju sihri bisihr. Kutibu uchawi kwa uchawi kunaitwa nushra, na ni kitu ambacho hakifai. Ijapokuwa kuna matibabu mengine ya kisheria pia yanaitwa an-nushra, kwa maana ruqya ya kisheria, hiyo inafaa na ndicho kinachotakiwa. Na katika mlango huu watu wanapigwa sana. Watu wanapigwa sana. Kwa sababu wako ambao wamejiingiza katika huu mlango wa ruqya, lakini ruqya zao zimetoka katika misingi ya sheria. Muda haututoshi kueleza kwamba ruqya gani ni ya kisheria, ruqya gani si ya kisheria. Alhasil tujue kwamba unapoumwa, unaposibiwa na sihir, unatakiwa utibiwe ruqya ya kisheria, sio ruqya ya kishirikina. Ni ipi ya kisheria, ni ipi ya kishirikina? Kama bado haijajulikana, basi itatafutwa kwa muda mwingine. Fayataallamuna minhuma, watu wanajifunza kutoka kwa Harut na Marut, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, uchawi ambao ni wa kutenganisha baina ya mtu na mkewe. Ma mausulia dhimana alladhi, ma yufarriquna ay as-sihr alladhi yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Na hii ni dalili kwamba uchawi una athari katika moyo, kwa kuleta mahaba au kuleta chuki au kuleta watu karibu au kutenganisha watu. Lakini kuna siri inakuja hapa mbele. Qala Allah wa ma hum, na hao wachawi, ishara ila sahara, wa ma hum, na hao wachawi, wawe ni mashaitan au hao Harut na Marut mathalan, au wawe mayahudi, almuhimu wachawi, wa ma hum, na hao wachawi, bidharina bihi min ahadin, hawezi kumdhuru kwa uchawi huo yoyote, illa biidhnillah, isipokuwa kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani uchawi asili yake haudhuru, ijapokuwa una athar, lakini madhara ya uchawi yanatokea pale ambapo Allah amepanga madhara yatokee kwenye huo uchawi. Na tabaan kitu chochote ambacho kina asili ya kunufaisha kikawaida au kudhuru, yale manufaa na madhara asili yake yanatoka kwa Allah, lakini Allah kayapitisha kwenye hicho kitu. Ndio maana akitaka kuondoa kama ni manufaa, anaondoa kwenye kitu. Akitaka kuondoa kama ni madhara, anaondoa. Sumu huua, si ndio? Yaani ni sababu ya kufa. Lakini Allah akitaka usife, hufi hata ukinywa sumu. Na hii ilishatokea kwa baadhi ya masahaba. Kisu kinakata pale kinapokuwa na makali, lakini Allah akitaka kisikate, hakikati. Na mifano mnayo. Kwa hiyo hata uchawi una athiri, lakini ni kwa idhni na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hapendi uchawi.
na wala haridhi uchawi, kwa sababu uchawi ni ukafiri. Kama ambavyo vitu vingine visivyopendwa na Allah hutokea, pamoja na kuwa Allah haviridhi, lakini hutokea kwa kadari ya Allah ya kilimwengu, inaitwa mashiatullahi al-kauniyya. Sababu utashi wa Allah umegawanyika sehemu mbili. Utashi wa kisheria ni kwa vile vitu anavyovipenda na kuviridhia. Utashi wa kilimwengu tunaweza kuita hivyo al-mashiatul kauniyya al-qadariyya. Utashi wa kilimwengu huu unahusisha vinavyopendwa na Allah na visivyopendwa na Allah. Yaani kuna machafu mingi yanatokea katika hii dunia, Allah hayapendi lakini kayapanga. Sawa sawa? Maana yake ni kwamba hakuna kinachotokea isipokuwa Allah alikijua. Na wakati kinatokea akakiidhinisha kwamba kitokee muda huu. Na hii ndio maana ya kuamini qadar. Na unaambiwa imani kwenye qadar haikamiliki isipokuwa kwa kuamini nguzo nne. Nguzo ya kwanza ni al-ilmu. Nguzo ya pili al-kitaba. Nguzo ya tatu al-mashia. Nguzo ya nne al-khalq. Al-ilmu kwa maana uamini kilichotokea zamani, kinachotokea hivi sasa, kitakachotokea baadaye, Allah tayari anakijua. Inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama faqala lahu uktub. Qala madha aktub? Qala uktub maqadira kulli shay'in ila yawm al-qiyamah. Allah baada ya kuumba kalamu, wakati wewe hupo, mimi sipo, akaiambia kalamu andika. Kalamu ikasema niandike nini? Allah akaiambia andika makadirio ya kila kitu mpaka kiyama kifike. Kwa hiyo kila kitu Allah anakijua. Hakuna kinachotokea alafu Allah hakijui. Kila kitu Allah anakijua. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ya kuiamini qadar. Hatua ya pili al-kitaba. Baada ya kuwa Allah anajua, na ujuzi wa Allah ni ujuzi ambao haujatanguliwa na ujinga. Kwa hiyo elimu ya Allah inaitwa elimu ya azali. Elimu ya azali, yani elimu ambayo haijatanguliwa na ujinga, elimu ya kale na kale isiyo na mwanzo. Baada ya elimu inakuja al-kitaba. Allah ameandika kila kitu kabla hakijatokea, kila kitu tayari kimeshaandikwa. Ndio maana unaambiwa usiku wa Lailatul Qadr, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Zinanyofolewa tu taarifa kwenye Lauhul Mahfuz wanapewa malaika. Wewe mwaka huu utasimamia 1 2 3 4 5, lakini tayari zilikuwepo. Sawa sawa? Al-kitaba. Kwa hiyo Allah ameandika kila kitu. Ma asada min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab min qabli an nabraha inna dhalika ala Allah yasir. Likay la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima ataakum. Msiwe na huzuni sana. Sababu mkiamini kwamba kila kitu kimeandikwa, utaamini kwamba hii ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nguzo ya tatu al-mashia. Utashi wa Allah wakati wa hicho kitu kutokea, kwamba Allah ametaka kitokee muda huo. Nguzo ya nne al-khalq, kwamba Allah amekiumba hicho kilichotokea, kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukija kwenye uchawi, wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa biidhnillah. Wachawi hawawezi kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ndiye ambaye anaidhinisha na ndiye ambaye utashi wake unapita. Kama hatotaka mchawi afanye atakavyofanya, hawezi kukudhuru kwa chochote. Na hii ni itikadi ambayo Muislamu unatakiwa kuwa nayo. Uchawi utakudhuru kwa idhni ya Allah. Sawa sawa? Ishara kwamba uchawi una athari, lakini athari yake mpaka idhinishwe na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. وما هم بضارين به من احد الا باذن الله. هاwezi kumdhuru yoyote kwa uchawi watakaofanya isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati tunasomewa ruqya, inasoma Qur'an, tunatakiwa tuamini kwamba Qur'ani yenyewe inatusaidia au Allah ndiye anayetusaidia? Allah. Na ndivyo inavyotakiwa uamini hata katika dawa nyingine. Unakula paracetamol, panadol, fansida, sipi kitu gani. Zile ni asbabu tu.
lakini shifa inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah asipokuandikia shifa, kunywa dawa utakavyokunywa huponi ngo. Lakini aliandikiwa shifa, inawezekana akapona hata bila kutumia dawa. Ijapokuwa hii haina maana kwamba tusitumie dawa eti kuonyesha tunamtegemea sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna watu ndio akida zao kwamba wao wakiumbwa, wakiumwa hakuna dawa yote, si ya miti shamba wala si ya hospitali za miti shamba hizi ambazo mnaita za kisunna. Sawa sawa? Za kienyeji, sidhani kama ni sahihi kuitwa za kisunna. Inawezekana zikawa dawa za miti shamba au dawa za asili. Maana dawa za kisunna hata paracetamol pia ya kisunna. Au ya kishirikina. Inaweza ikaitwa ya kitaalamu lakini sunna imekataza kutumia paracetamol. Imekataza? Hadithi gani imetuamrisha tutumie mlonge mfano? Kuna hadithi iliyosema tutumie mlonge? Mbona mlonge unaitwa kisunna? Mlonge ilikuwa hamna, labda wakati wa asali, haba sauda, vitunguu saumu, vitunguu maji na vitu vingine kama hivyo. Sasa inaonekana dawa za miti shamba ndio dawa za kisunna. Hizi nyingine ambazo zinaitwa za kisasa sio za kisunna, zote za kisunna kwa jina hilo. Otherwise hizi zibaki za kitaalamu, hizi zibaki za kiasli mfano. Lakini kama tutaamua kuziita za kisunna kila dawa ambayo inaruhusiwa. Sawa sawa? Sababu Bwana Mtume anasema Allah hajaumba maradhi isipokuwa ameyaumbia dawa. Watajua atakaojua na wasiojua hawatojua. Kila maradhi yana, ndio maana tafiti zinaendelea kila uchao. Kama kila maradhi yana dawa, ina maana kila dawa itakayovumbuliwa inatibu maradhi fulani ni dawa ya kisunna. Sababu Mtume alishasema kila maradhi yana, yana dawa. Madamu tu hiyo dawa haikatazwi kisheria, haina ushirikina au haina uharamu, hiyo itakuwa ni dawa ya kisunna. Lakini hatuna kawaida hiyo. Sasa hata hizi zinazouzwa nje ya misikiti humu kuitwa dawa za kisunna, sidhani kama wale wanaotuuzia dawa wanatutendea haki. Na mara nyingine tunapigwa kupitia majina haya ya dawa za kisunna, na zinauzwa kwa wana sunna. Kwa hiyo ni sunna juu ya sunna. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Alhasil ni kwamba dawa unapoitumia unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, pale unakuwa kama vile umefanya tu sababu, lakini mfanyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwaelezea watu 70,000 ambao wataingia peponi pasi na hisab wala adhab, akasema katika sifa zao, wala yastarqun, wala hawaombi ponyo, kwa maana hawaombi zunguo, hawaombi kuzunguliwa. Wanapoumwa hawazunguliwi. Hii haina maana kwamba kuzungua haifai. Zunguo yani ruqya, ruqya shar'ia ndio tunayokusudia zunguo. Haina maana kwamba hawa, au haina maana hii hadithi kuwa zunguo alifai la kisheria. La, zunguo linafaa, lakini maana la yastarqun kama alivyoeleza wanachuoni, ai hawafanyi ruqya ambayo haikubaliwi kisheria. Wazi, lakini ruqya ya kisheria inakubaliwa. Hata Bwana Mtume ikafanywa ruqya, hata Bwana Mtume ikafanywa ruqya, na akaelekeza maswahaba wafanyiwe ruqya, sababu haya mambo ya sihiri na majini yalikuwepo tangu zama hizo. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Hawa wachawi kwa uchawi wao, ukiwemo huo uchawi walimbwata na uchawi wa kuchukiana, hawezi kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhni na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Hasan al-Basri, al-Imam al-Hasan al-Basri anasema katika kauli ya Allah, wa ma hum bidharrina bihi, anasema naam, ndio, man shaa Allah sallatahum alayhi, yule ambaye Allah atataka basi atawasaliti wachawi wa mroge na uchawi upenye. Wa man lam yasha lam yusallit, lakini yule ambaye Allah hajataka hawezi kuwasaliti wachawi kwa huyo, hawezi kumfanya chochote. Wala yastati'una dhurra ahadin illa biidhnillah, na hawezi kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume anamwambia Abdullah ibn Abbas, law anna an-nasa ijtama'u ala an yadhurruk lan yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah 'alayk. Lau watu watakusanyika ili wakudhuru, wakiwemo wachawi pia, hawezi kukudhuru kwa chochote isipokuwa kile kilichoandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
rufi'ati al-aqlamu wa jaffati as-suhuf, kalamu zimeshaandika na wino umekauka, ma yubaddalu al-qawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lil-abid, ijapokuwa haya ni ya siku ya kiyama lakini yapo katika hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi al-wajib 'ala al-'abdi ikhlasu al-'ibadati lillahi ta'ala والتحصن والاذكار والاوراد الشرعيه مع صدق التوكل على الله. تنشاوريوا ني مجه كمتكاسيا الله عباده pamoja na kujikinga kwa adhkar na nyiradi za kisheria na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala wa tamamu thiqati bihi na kuwa na yaqini kwamba Allah atakunusuru. Fa huwa al-hafidh al-kafi wal-waqi min jami' ash-shurur qabla wuqu'iha war-rafi' laha ba'da wuqu'iha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye pekee anawatosha waja wake, ndiyo mtetezi wao na ndiye ambaye anawanusuru na kuwakinga na shari zote kabla ya kutokea, na ndiye ambaye anaweza kuondolea hizo shari na balaa baada ya kutokea. Faman tawakkala alayhi hafidhahu wa waqahu wa kafahu, yule ambaye anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kufanya asbab, Allah atamhifadhi, atamlinda, na Allah kwake anatosha kuwa ndiyo kinga yake. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من احد الا باذن الله. naona muda hauturuhusu tena kusonga mbele, kana mtaruhusu tutakomea hapa ili baada ya dhana iwe ni fursa ya maswali باذن الله. جزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.